Mtazamaji, tukisonga mbele, lalama dhidi ya mkopo wa Hasla Fund umeendelea kuibua tumbo joto kuhusiana na kiwango cha mkopo. Waziri wa Labor Simon Chiligui amesasisha mapendekezo ya mkopo huo, akieleza kuwa mashirika ya wanabiashara ndogo wataongezewa mkopo utakaowafaa zaidi. Naam, akizungumza kaunti ya Embu wakati wa kukagua ujenzi wa uga wa Embu, ameeleza kuwa serikali imetenga takriban shilingi milioni 22 za kukopesha, ila anawaomba Wakenya kuwajibika katika kulipa mikopo hiyo, kwani kufikia sasa takriban Wakenya 800,000 wamedinda kurejesha mikopo hiyo. Kati ya hao milioni 18, milioni 15 ndio wamekopa. Milioni 3 labda wanangoja ile pesa nyingi ambao tunapangia ile mpango wetu wa pili. Lakini mpango wa kwanza, kuna Wakenya kama 800,000 ambao bado wanakasana. Lakini wengine wanaendelea vizuri. Na sisi kama serikali tumefurahi sana kwa sababu tumefikia kona zote za Kenya. Na naona maisha ya watu, kwanza 6 million people have been freed from CRB and they are now undergoing financial rehabilitation. That is an achievement. The fact that we are moving from collateral and fixed security to credit score is also another indicator of success of this.